Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, na kwa leo hapa namwakilisha mwenyekiti wa kamati ya nishati. Na mimi ni mchimbaji. Sasa kuna mambo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni lazima tuyaseme ili waziri aweze kuyafanyia kazi. Na kwanza, wachimbaji wadogo tumekubali kwa asilimia 100 kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kulipa kodi na katika kufuata utaratibu baada ya kutupunguzia kodi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna shida. Wagunduzi wakubwa wa dhahabu ni wachimbaji wadogo, lakini kila tunapogundua yanaenda mabomu ya polisi. Sasa ni kuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko njia sahihi za kuweza kukutana na wachimbaji, kuwaelekeza pia kutumia nguvu za mabomu kama walivyofanyia wenzetu wa machinga wanaozunguka huko mjini. Unajua wenzetu tunafanya vizuri, ila wazungu huwa ni wajanja sana, lazima tuwajue. Wametuwekea mavigingi mji wote huu na vigingi, wanaenda chini wanazikwepa kutulipa. Sasa kama wanalitumia lile eneo, wanaoa yale mavigingi vinginevyo wanapita chini sisi wabaki na vigingi wetu. Baada ya kusema, nilikuwa nachangamkia, tunakushukuru sana Mheshimiwa.